Mugaga underscore 49. Uliwa sinjiro kulaba Mugaga underscore 49 kwa nilizako. Marange rero bantupe kalakasa. Uliwa zisibie polisi yona. Hede nederi. Nga rero mba deni okuja. Mchibuka. Mbela yovu detulimu degrees 17. It's a lovely day. Uliwa sinjiro kulaba. Zino zigundi za fe series za fe za episodes nkwa nilizaku ino theater mala ngomza nyoke wagendo ukulaba jemingi ndawa nomus sinsai tawe inga wichigindo kubeira inga duwosi nzido kundaba nkwa nilizaku tuwa kumika video kejonga ngambalamu za mneiba hudo hei katu wano unagenda kwa wano mchimu mchiduka madange viduka vieno tutemovitisa maso wububi labi mgo inashu waga logula beye mu ngaba tundiriri mbakalaska abatamani bakalaska katali kowino halieno ya kanyonye Jakalawa, makaita bakalaska. Video zangu mwekali. Wote dawelele, ngoyo zigula bakalaska. Atenga neno waliyo small, na bei yemu. Sisi, na bei yemu. Wewe wote dawelele. Sisi, na imi la msinsai. Tulabe. Mkina chiduka chengoye unabuya kalangoye za isabuli joo bichi unakujira department store ajita sinsai minski bichi nashiteke za wasanja zidiye ninga batunda mchina original mchina beyo nashiteke ila beyo tuwana ngina balika kwa nga mgena kundi structinga sebo la biko labio na Mchitegira. Mkaka underscore 49. Nange madencha magamba kwa hindi. Nilo. Se uri la bulunji. Na ye tuino bikola. Atendi mwasu wa kutambula. Chukula video aliru tegena na kuwe na mpamvu wate. Wasu wa kutambu na inafuna safari ya mjakuwa mlawa ujibula wa kutambu video na mkumeja ku TikTok na ku YouTube mjakuwa mpostinga wetuna watu wa dendi wano ninze basi ninze uba mposti zita yu ninze uba ndi wano nasembe deko wano wano chibuga cheka la kase mtu katechitambula kuba genda kuwa uwa kuja niwa uliholi nimiru wa bunyumizi eno video nimiru wa bunyumizi